Kwa ya kina ya kacheka na sema wani kuna nini wenzangu? Huyu Mungu Baali ni Mungu wa aina gani ambaye kijana yangu barubaru to my just teenager can deal with the God alone? Sipo hana baka nini watu wengi sasa mnakuja kutetea Mungu. What sort of a God is this that a young boy can deal with? Kama yeye ni Mungu na ajitetee mwenyewe. The voice of God is powerful. Amen. Somebody say amen. Amen. It is full of majesty. Yes. Full of authority. Oh, yes. Turning around the laws of science. Amen. Turning around the intelligence of humanity. Mm. You know, there are times I tell my fellow scholars, your reasoning does not even touch the foolishness of God. Mm-hmm. My professorship ends here, and the foolishness of God is still higher than where that. Yani ukiwa professor wangu unamalizia mahali vidole vyangu vingi. Haiguzi hata ujinga wa Mungu. So the foolishness of God is still smarter than my PhD. Na wewe unaanza kuringa na sisi, do you know I have a degree? Mbona mnaniambia mimi niruke ruke kama mtoto? I'm telling you my friend. Those things is kujaza kichwa. Those things we have them and we don't even talk about them. Actually, those who have them don't even talk about them. Actually. Wale wana vipande vipande ndio wanatenda shida ndio. Lakini ile nechasa wa sawa. People don't talk about them. What is a degree? What is it to me? There's nothing. Tunazo. Tunafanya zingine mpaka tunarewind kurudia tena another area. But then you realize that all is vanity without God. PhD sio mwisho wa ujinga. Kumcha Mungu ndio kumaliza upumbavu na ujinga. I've seen professors urinating on themselves for something that my little boy of 3 years cannot do. Ananiambia dadi nipeleke nataka kususu. So between my boy and the professor, who is better than the other? Nashukuru Mungu kwa sababu sio wivu. Ndio ninasema ukweli. Hata nikiwa na wanafunzi nawaambia hii ujinga yenu kuliza. Tumeona mengi. Sawa sawa. Hatuwewe tukujisoma juu ya mifupa kama Dr. Niki. Hatukasoma mifupa sana mpaka imekudanganya kwamba hakuna Mungu. Na hata ujiulize na hii mfupa nani aliumba? Degree sio mwisho wa ujinga. Somebody say amen. Amen. The voice of the Lord.